Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani. Kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa furaha yako ni yetu. Ya ice cream, pizza, baga, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau, Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste. Pengine swali kubwa kabla kuchezwa kwa mechi ya leo hii ya ligi kuu Tanzania bara kati ya wenyeji Namungo dhidi ya wananchi Yanga lilikuwa kwamba je, Namungo ana bahati ama mkosi? Kivipi? Ni kwa sababu kabla ya kuanza kwa mechi, taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Yanga zilieleza kwamba wachezaji wao nyota kadhaa wa kikosi cha kwanza hawatakuwamo katika mechi ya leo. Hao ni pamoja na golikipa Diarra, beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala, kiungo nyota Khalid Aucho Dokta, lakini pia kiungo mshambuliaji Peodo Pacome Zozwa, lakini pia wa kukosekana leo hii alikuwa ni Joseph Gede, mshambuliaji mojawapo kati ya wale washambuliaji wa Yanga. Lakini mwisho wa siku majibu yamepatikana, ilikuwa ni mkosi kwa Namungo. Kwa sababu gani? Katika mechi iliyochezwa leo hii kwenye uwanja wa Majaliwa, Namungo akiwa wenyeji, mwisho wa siku wamefungwa mabao 3-1. Mabao yaliyofungwa katika kipindi cha pili na Mudathir basi Clement Mzize Walid, lakini na Stefan Aziz Ki, yalifanya Yanga iibuke na ushindi wa mabao 3, huku bao moja pekee walilofunga Namungo likitokana na bao la kujifunga lililowekwa wavuni na beki Ibra Baka katika harakati za kuokoa. Na leo hii pengine kwa kujua kwamba Yanga imewakosa nyota wake kadhaa katika kikosi cha kwanza, Namungo akajikuta wanaingia katika mfumo wa Yanga chini ya mwalimu wao Mwargentina Miguel Gamondi. Kwa sababu gani? Kikosi cha mwalimu Mwenye Zahera papa cha Namungo leo hii kilivyoanza kilionekana ni 4-4-2, kwa maana ya kuwa na Baada golikipa, walinzi wanne, viungo wanne, halafu washambuliaji wawili. Lakini kwenye kucheza walijaribu kucheza kwa kufunguka zaidi. Hawakutaka kuheshimu Yanga kwa kuwa wengi kwenye eneo lao, na badala yake wakawa kifunguka, na hilo likawakosa. Kwa sababu pengine kwa kiasi fulani walichukulia poa Yanga hii ambayo imekosa nyota yao nilotoka kuwataja, badala yake wakajaribu kupishana nao. Kilichotokea ni kwamba mechi nzima ni Yanga ndio waliokuwa kitawala mechi yote kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Na ilikuwa vipi? Mwalimu Mwenye Zahera alianza na golikipa Jonathan Nahimana, beki mbili alikuwa Hassan Kibailo, tatu alikuwepo Emmanuel Charles, lakini katikati mabeki wawili kulikuwepo na Erasto Nyoni pamoja na Derek Mukombozi, beki wa kimataifa kutoka kule nchini Burundi. Lakini katika viungo wanne katikati kulikuwepo na Hamis Halifa Nyenye, lakini hakuwa peke yake, alikuwepo pia Jacob Masawe, wakati pembeni katika flanks zote kulikuwa na Ibrahim Mkoko, lakini pia alikuwepo Hassan Kabunda, wakati washambuliaji wawili kwenye makaratasi kwa wanaonekana ni Pius Buswita pamoja na Medi Kagere. Yanga wao leo hii kikosi kilichokwenda mabadiliko makubwa kilikuwa golikipa ni Metacha Mnata, namba 2 alikuwepo Kwasi Atula Yao, nambari 3 alicheza Nixon Kibabage, mabeki wawili wakati alikuwepo Ibra Baka pamoja na Dickson Job, wakati viungo wawili wa ukabaji hapa alikuwepo Salwa Bakari Shwaboy pamoja na Mudathir Yaya Bas, wakikumbushia kile walichokuwa kifanya enzi zao wakiwa Azam kwa pamoja. Halafu viungo watatu wa shambuliaji katika mfumo huu ambao mwalimu Miguel Gamondo ulikuwa ni 4-2-3-1, baada ya golikipa kulikuwa na Stefan Aziz Ki, kulia alikuwepo Augustine Okra, kushoto alionekana ni Maxim Pia Nzengeli, wakati mshambuliaji kinara leo hii alikuwa ni Clement Mzize Walid. Nini kilichotokea? Katika kucheza kote kwenye dakika 90 tunaweza kusema mwalimu Miguel Gamondi, mtego mkubwa ambao aliwanasa Namungo jumla ilikuwa kwamba katika wachezaji wake hawa tunaona kwenye kucheza, Clement Mzize Walid ndiye alikuwa mara kwa mara akionekana yuko mbele ingawa kwa kupishana. Lakini waliosalia, kwa mfano Maxim Pia Nzegeli, ingawa kwenye makaratasi anaonekana kana kwamba ni winga kushoto, lakini muda mwingi alikuwa akiingia katikati akishirikiana na akina Mudathir Yaya Bas pamoja na Salma Bakari Shwaboy. Wakati huo
Augustine Okra naye kwenye kucheza kwake muda mwingi alikuwa akicheza katika maeneo tunasema eneo la half space, eneo kati ya beki wa pembeni kushoto na beki wakati mmoja wapo, yani kwa Emmanuel Charles pamoja na kina Derek Mukombozi. Lakini wakati huo huo Max naye kwenye kushambulia alikuwa muda mwingi yupo ndani, wakati huo wakiungana na Stefan Aziz Ki alikuwepo ndani. Mudathir Abbas muda mwingi alikuwa akipanda akiwa huko. Salo Bakar Shaboy yeye alikuwa ndani, lakini alikuwa akiongeza mapana ya uwanja mara zote ni yeye. Nixon Kibabage kila mara pale Yanga alipohitaji kuongeza mapana ya uwanja yeye ndio alikuwa akifanya kazi hiyo. Nixon Kibabage akienda mbele na kurudi nyuma, vivyo hivyo aliyekuwa akiongeza mapana ya uwanja katika eneo hili la kulia alikuwa ni Kwasi Atula Yao, na muda mwingi mabeki wakati hawa na maanisha Ibra Baka pamoja na Dickson Jobu ndio walikuwa akikaa katika eneo lao hili wakati wakiwa na miliki mpira, wakati Nixon Kibabage naye akiwa huu kupindi mpira unapokuwa kushoto, lakini unapokuwa upande mwingine wa kulia yeye anakuwa handy sana, lakini Kwasi Atula Yao ndio anakwenda. Nini kilichotokea ni kwamba katika muda mwingi wa mechi Yanga walikuwa na wachezaji wamewarundika wengi sana eneo hili, na ndipo mpira ulichezwa kwa kiasi kikubwa. Ni mara chache sana mpira ulikuja huku kiasi kwamba Namungo kuja kumfikia golikipa Metacha Mnata. Matokeo yake hapa katikati Namungo palikufa kabisa. Yani wao mawasiliano yao na washambuliaji wao kina Medi Kagere na kina Pius Buswita kwa muda mwingi yalikuwa ni mara chache chache sana, kwa sababu ili eneo la kati lote hili lilikuwa la utawala wa Yanga kiasi kwamba walikuwa wanafika kila mara wanavyotaka, na wakati huo Namungo wakilazimika muda mwingi kuzuia, na wakitaka kutoka inawaia wakati mgumu. Lakini pia wakiwa na mpira kwenye build up Namungo walikuwa wanakutana wakati mgumu. Golikipa Jonathan Nahimana na walinzi wake kina Derek Mukombozi, kina Rasto Nyoni kila mara wakianzisha mashambulizi Yanga wanafanya wanakabia jiwe tunasema high pressing. Na bao moja wapo walilipata Yanga kati ya matatu lilitokana na jitihada hizo za kufanya high pressing kukabia juu, ambao lilikuwa ni bao la pili alofunga Clement Mzize Walid. Alimfanyia pressing mmoja kati ya walinzi wa Namungo, nadhani alikuwa ni Derek Mukombozi. Alipopata mpira alichofanya aliupiga taratibu tu upande wa kulia kwake, lakini kushoto kwa goalkeeper Nahimana na kuwapa Yanga bao la pili. Ikumbuke bao la kwanza alifunga Mudathir Abbas, ambaye yeye ilitokana na movement nzuri kati ya movement nyingi za Yanga as a team kulielekea lango la Namungo, akaupata huo mpira ambao ni pasi kutoka kwa Kwasi Atula Yao, likawa ni bao la kwanza. Bao la pili ndio hilo alilofunga Mzize kutoka kulielezea, la tatu likija kuwekwa na Stefan Aziz Ki, ikiwa ni hitimisho la namna ambavyo Yanga walikuwa kicheza na kufika mara nyingi. Kosa kubwa la Namungo leo hii ilikuwa ni kutoheshimu Yanga. Pengine wangekuwa na mpango kazi wa kukabia chini low block, halafu wakishambulia kwa kushtukiza wakitumia viberenge wao kama Hassan Kabunda, kama dogo Ibrahim Mkoko, halafu wakiwa na kifaru cha Kinyarwanda MK14 Medi Kagere awe akivizia na kusubiri mipira ya namna hiyo mashambulizi ya kushtukiza, lakini yenye kutegemea zaidi kasi kutoka pembeni kwa wachezaji wao nilotoka kuwataja, au mabeki wao kama Hassan Kibailo na Emmanuel Charles kupanda, pengine wangeambulia chochote. Kwa bahati mbaya sana kitendo chao cha kufunguka sana, pengine wakiamini Yanga ni kikosi depleted kama chotoka kusema, kimeyumba kutokana kutokuwepo kwa Khalid Aucho Doctor, kutokuwepo kwa Peodo Pacome Zozoa, kutokuwepo kwa golikipa Jigi Diarra ambaye ni mwanzilishaji mkuu wa mashambulizi ya Yanga katika build up kutokea nyuma, kutokuwepo kwa Joyce Lomalisa Mutamba, lakini pia Joseph Gede ambaye ndiye amekuwa akianza hivi karibuni ikiwemo katika mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kule Misri. Kwa kiasi kikubwa pengine kuliwa mislead benchi la ufundi la Namungo chini ya Papa Munyiza Hera na wasaidizi wake akina Shadrack Nsajigwa Fuso na wengineo, wakajikuta wakitaka kupishana na Yanga. Matukio yake kupoteza kwao utawala katika eneo muhimu la katikati ndilo lilifanya Yanga idictate match ifanye inavyotaka. Mwisho wa siku baada ya dakika 90 Yanga walipiga mashuti 14 dhidi ya wenyeji Namungo waliopiga mashuti 8. Na katika mashuti 14 waliopiga Yanga, kati ya hayo mashuti 8 yalilenga lango wakati Namungo ni shuti moja. Na pia kwenye umiliki wa mpira Yanga walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kwamba paka mechi inakamilika ni wao ndio walimiliki mpira kwa takriban 59% dhidi ya 41% za wenyeji Namungo. Lakini kati ya mashuti 8 waliopiga kulenga lango Yanga wakafunga mabao 3
ilhali Namungo akipata bao moja ambalo pia lila kujifunga kwa Yanga. Habari kubwa baada ya matokeo haya ni pamoja na ukweli kwamba katika mechi mwalimu Miguel Gamondi ambaye of course kuelekea mwishoni mwa mechi kuna mabadiliko kadhaa aliyofanya ikiwamo kuwatoa kina Gaston Okra na kuingia Jonas Mkude Nungunungu, lakini pia aliingia Shekan Ibrahim, lakini pia kwa Namungo alifanya mabadiliko kadhaa ikiwamo ya kuingia kina Kevin Sabato Kongwe kutoka kwa Medika Gere na mabadiliko mengine ambayo hata hivyo hakubadilisha kitu kwa sababu mwisho wa siku matokeo yakawa ni Yanga 3 Namungo 1. Kubwa zaidi ni kwamba Yanga leo hii wameimarisha sana, kuna kitu tunaita shooting accuracy. Katika mashuti 14 waliopiga, kitendo cha kupiga mashuti 8 kati ya 14 yakilenga lango, maana yake shooting accuracy ya Yanga leo hii katika mechi hii ilikuwa ukiganya vizuri apitakuwa ni 8 kwa 14 zidisha kwa 100 utakuta ni asilimia takriban 57. Lakini pia kuna kitu tunaita conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao. Yanga kitendo cha kufunga mabao matatu kutokana na mashuti 14 waliofanya waliopiga, maana yake conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao, ilikuwa ni 21%. Hiki ni kiwango cha juu cha ubadilishaji nafasi kuwa mabao, kwa sababu hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika tatizo la Yanga ni pamoja na kubadili nafasi wanazojitengenezea kuwa mabao. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika walimaliza mechi 6 za hatua ya makundi wakiwa wamepiga mashuti 67, lakini yaliolenga lango ni mashuti 31, ambayo hii tuna mwisho wa siku ikawapatia mabao 9, conversion rate ikiwa ni 13.3, ambayo ni kiwango cha chini kulinganisha na namna ambavyo leo wamefanya kwa kuwa na conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao kwa 21%. Jambo lingine kubwa, ushindi wa leo wa Yanga umeifanya ifikishe pointi 46 ilhali wanaofuatia Azam wakiwa na pointi 44. Kwa lugha nyingine, wameshaacha Azam pointi 2, ingawa Yanga wana viporo vitatu ukilinganisha na Azam, kwa sababu Azam wameshacheza mechi 20, Yanga mechi ya leo dhidi ya Namungo ni mechi ya 17. Lakini pia wameshaacha Simba pointi 10. Ingawa Simba imecheza mechi 16, wao Yanga kwa mechi ya leo dhidi ya Namungo wamecheza mechi ya 17. Mwenendo ni mzuri kwao kuelekea kutimiza matakwa yao ya kutaka kutwaa taji la ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 3 mfululizo. Lakini hata hivyo ligi bado sana. Wao kucheza kwao mechi ya 17, manake bado mechi 13 ili watimize mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara. Lakini hata Azam anashika nafasi ya pili bado na mechi 10 mkononi, Simba na mechi 14, na mechi ijayo ambayo itachezwa kesho wanacheza dhidi ya Coast Union kule jijini Tanga. Ni uhondo juu ya uhondo katika ligi kuu Tanzania bara, inazidi kuchanganya kwa sababu kadri ligi inavyoelekea ukingoni ndivyo ambavyo burudani inaongezeka. Ingawa kwa Yanga mwenendo ni mzuri, kuacha Azam pointi 2 wakiwa na viporo mechi 3, kuacha watani zao wajadi Simba pointi 10 inaoshika nafasi ya 3 ingawa imezidi mechi 1 kwa idadi, ni habari njema kwa wana Yanga. Hakika kiwango alichokionyesha, pengine mwingine anaweza kujiuliza, je, ingekuwa vipi kama Khalid Aucho Dr. angekuwepo uwanjani? Ingekuwa vipi Lomalisa angekuwepo? Ingekuwa vipi Jigi Diarra angekuwepo? Joseph Gede angekuwepo na wengineo? Lakini mwisho wa siku ieleweke kwamba Yanga, licha ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji hupata nafasi zaidi ya kwanza, ni kwa sababu tu mwalimu Miguel Gamondi aweza kuwatumia wote kwa wakati mmoja. Ndio wanaocheza wachezaji ni 11, na siku zote mwalimu kikosi kinachompa matokeo mara chache sana ufanye mabadiliko. Lakini leo hii imedhihirika kwamba hata wale walipokosekana waliopo bado wameonyesha kiwango bora sana, na mwisho wake Yanga wakapata ushindi waliostahili kutokana na kiwango kizuri walichokionyesha katika mechi hii. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Start Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali. Ubora umezingatiwa, na mchana jisogeze mapema kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa furaha yako ni yetu. Kuanzia
ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks vyote vipo. Na usisahau, Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.